邪魔。Chama Kratos Chota. Bado moto wake toka mechi ya dabi. Miguu yake bado inawaka moto. Miguu yake bado inaunguza. Inaendelea kuunguza JKT. Inaendelea kuunguza katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Chama Kratos anapeleka ule mpira power post katika lango la JKT Tanzania. Na mpira unakwenda ndani ya lango. Bao la pili. Uwezi kwa laumu JKT. Kile ambacho anakutana nacho mbele ya wananchi bila shaka ndio kinaakisi timu bora, wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua matokeo. Mpira wa adhabu ulikwenda kupaa katika ukuta wa JKT ukaenda ule katika lango. Stefan Kia Azizi, kama ilivyokuwa kawaida, idadi ya soka